This is the Echo TV Tell Your Story. Mimi naitwa K Junior, Instagram ni K_Junior254. I told you guys we also have a Facebook page. Unaenda pale kwa page yetu ya Echo TV. Today I'm in Nakwamekwi village. Nakwamekwi village iko Turkana hapa, Turkana Central, Lodwar Township Ward. Na leo, as you have seen in that video that I've played there, that is the compound of a certain family here in Nakwamekwi ambaye walipoteza mpendwa wao. Lakini imekuwa ngumu hawa kufanya mazishi. Na reasons ya hawa kutofanya mazishi, huyu mzee atakuwa atatuexplainia leo. Huu ni mwenye plot ambaye nilikuwa nimeonesha some pictures there, atatuambia kwa nini mazishi imekuwa ngumu kufanyika. Unajua in the society some of the issues huwa zina happen, na kwa sababu watu wengine hawana uwezo ya ku speak up the issues, ijulikane pale kwa society, inakuwa ngumu kusolve. Tuko na mzee hapa ambaye land ni yake, lakini amepoteza mtu pia, lakini imekuwa ngumu kusika. Kwanza mzee, unaitwa nani? Naitwa Patrick Lokito. Okay. Okay. Mzee, unaishi hapa Nakwamekwi? Naishi Nakwamekwi. Okay. Kwangu. Mm. Ulipoteza mpendo wako lini? Nilipoteza Jumapili. Jumapili? Yeah. Ya wiki gani? Ya wiki gani. Okay. Mm. Nini ka happen wakati mlipoteza mtu mkapeleka mochari? Yes. Yeah. Mm. Sasa mzee, kuna issues ambayo zina happen hapa kwa community ambayo hata mimi naye nimeuzika, nimeambiwa kwamba kuna kitu ina happen hapa, imekuwa ngumu kufanya mazishi hapa kwa plot yako. Hii ni plot yako ulinunua mwenyewe? Ilinunua mimi mwenyewe. Okay. Yeah. Ulinunua mwaka gani hiyo? 04. 2004. Eh, 04. Na kuna kitu ambaye inaonyesha kwamba 19 sasa. Kuna kitu ambaye inaonyesha kwamba ulinunua plot kweli. Kuna na barua. Okay. Na barua. Na sasa ni shida, shida iko wapi mzee? Nini ndo inaleta Chief shida? Chifu ndiye ameniletea shida. Okay. Ya kwamba yes, zizike mtu hapo. Mhm. Eh. Mhm. Zizike mtu hapo. Kwa nini anasema wasisike mtu hapo? Ati iko mtoto ana claim ya kwamba hapo ilikuwa zamani kwa mama yake. Mhm. Na hiyo wakati ingine alikuwa na claim? Hiyo wakati hiyo miaka zingine za nyuma alikuwa na claim? Hakuna. Hakuna? Hakuna. Wakati ambapo umepoteza mtu ndo anataka kuclaim? Ehe. Okay. Hiyo anataka kuclaim. Mm. Anataka kuclaim mambo ya uongo. Mm. Mm, uongo tupu. Mm. Ehe. Na huo msee, hali yako, maybe health yako, naona ni kama uko sawa kidogo? Health yangu ni mbaya. Okay. Nimi mgonjwa. Yeah. Eh. Mm. Nimeumia. Mm. Nilianguka samani na gari. Okay. Mguu yote mbaya. Okay. Hata kwa mkanga shida. Okay. Mpaka niamuze. Mm. Okay. So, hii ni story ya huyu mzee, and I think if leaders of Turkana are viewing this story, hii ni story ya huyu mzee, and it's a very touching story here in Nakwamekwi, kwa sababu huyu mzee amekosa kusika mpendo wao, lakini mimi na I hope ile steps gani mzee umechukua maybe ya kuhakikisha kwamba hii maneno inaweza fanyika? Step ya kwanza. Yes. Step ya kwanza tu vile nilianza. Yeah. Nilienda kwa chief. Okay. Kaambia chief patia barua. Okay. Ya kuzika mtu. Mm. Naita permit. Okay. Andikia ama niandikia barua yoyote. Mm. Akasema hakuna barua inaandika yoyote. Okay. Eh. Mm. Mpati permit. Walikataba kuandika barua. Walikataba kuandika barua. Okay. Kuchukua mtu mochari. Mm. Mtu alikufia nyumbani. Okay. Eh. Mm. So guys, wale mnaangalia and also the leaders of Turkana, if you are viewing this story kindly, let us get a way of helping this family kwa sababu mse ameangaika sana. It is 2 weeks now the body iko pale kwa mom. Amejaribu ku reach out. Let us hope for success kwa venye anajaribu kutafuta msaada. Lakini just urging guys, mazee, we share the video so that tuweze kuwafikia viongozi wetu na upate solution. Mimi naitwa K Junior, meet you in the next video.